anayefuata sasa ni mshiriki all the way kutoka Zanzibar. Ni maarufu sana si tu kwa sauti yake bali pia kwa namna anavyo smile kila anapopanda kwenye stage. Makofi tafadhali kwa Majid. Kona vitu nimefanya nikaviona vina maana nikavitupa kwa juu. Kasa wezi kuwa jana make na kupenda sana jana na mabisho. Kona mwali wa mitindo achana na isidingo. Kona naimba wimbo ibuka geto tuchapane fimbo. Na fukai mama leo nimekona tena. We mzuri we mkali kama wema. So kiburi so mchafu kama si wema. Utuli so kichafu kama wema. Now niko safi siyo tena lopa. Mapenzi ya cinema ni ya mona is na wopa. Kiki na gopa takwanyo kiondoka. Tasindo kutinga beli kali tulipotoka mbali bebe. Sisikize maneno toka mafuta ya kidebe. Leo na mbili kido kuipa wote ona na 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 na. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na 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 na. People want it. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Magic mambo vipi? Unajisikiaje? Simama kwa pale vile. Magic amependeza sana na nguo kutoka Chua Fashion. Now, acha tusogee kwa judges. Tukianza na Mungu akusaidie. Yeah, washiriki wote mpaka sasa hivi nimekuwa nasema kwamba Mungu atakusaidia. Majid umebebwa tunao majaji ndio maana umefika hapa. Mungu hata kusaidia. Okay. Madam Victor anavyomwangalia master. Master tukimjibu tunampa promo kwa hiyo tumkaushie tu. Hana lolote. Hana mbele hala nyuma. Hatujui kama anaenda au anarudi mpaka sasa hizi. Mimi nakutakia kila laheri Majid. Hamna mtu ambaye amebebwa. Umebebwa na kipaji chako ndio maana uko hapa. Na leo ndo umekuja kutafuta. Eh baba. Wewe ni mchawi, mbona mike haifanyi kazi? Tutakubeba huyu mtu mzima tumbebe vipi? Umebebwa na kipaji chako kama alivyosema Salama and you did a very good performance. Umepangilia nyimbo vizuri. Master achana naye. Unaona? Yeye nani aseme kwamba Mungu hatokusaidia? Yeye nani? Yeye nani? Yeye mwenyewe anahitaji Mungu amsaidie hapa alipo.